Hello and especially TV, welcome to my show. So guys, we have received sad news from OCHONJO that the Kenyan content creator and comedian OCHONJO has passed away. According to reports shared by his family, the late succumbed to liver-related complications after a short illness. He was taken to the hospital on 3rd of May 2023. He passed away on 10th May at 2 a.m. May his soul rest in peace. OCHONJO, ni maiku wako. What is your name? My name is OCHONJO. OCHONJO? Yes. OCHONJO? Yes. Nataka kuongelesha wale watu wanamka saa 11, wanarauka kwa stairs tu du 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 du. Ujui saa 11 mtu anamka anaenda wapi? Anapiga kelele kwa stairs. Mtu anashuka kwa stairs ndani mtungi, ameachiliwa huko fourth floor. Saa 11 yapita kwa mlango yako kuku tu tu tu. Saa 11 ofisi gani imefunguliwa? Imefungua ofisi gani? Tafadhali bwana. Wewe ni mtu wa kuamka asubuhi. Kama unaamka ukienda shule. Kama unaamka ukienda kazi. Kama unaenda kuishi. Kama unataka kufuta kazi. Kama unaenda malaya. Ukishuka stairs asubuhi shuka Shuka na adabu, tip-toe. Tip-toe. Atuta kuuliza. Atuta kuuliza, tip-toe. Chiozi ndo nuleta Nairobi. Tip-toe. Shuka pole pole. Wengine wetu bado tunalala. Wengine wetu tunatengeneza watoto. Wengine wetu hatuna kazi. Utafanya hata mguu ya mtoto ikuwe kwa kichwa bure. Unaongea saa nane. Saa nane. Ya mchana. Ya mchana. We are working while sleeping. Yes, kama unataka kuamka mapema rudi ushago uende shamba. Ulime. Ulime. Ufune. Kwa mashambani watu wanaamka saa 10 kulima.